Kwa nimeweza kusoma habari, naweza kufanya vipindi vya muziki, naweza kufanya mahojiano, naweza kufanya debate, naweza kutangaza mpira, ingawa sasa hivi sitaki tena kutangaza mpira. Kwa hiyo mambo mengi unayafanya. Kwa hiyo siri yangu kubwa ni kujifunza. Piga chenga kwanza Johnson na kuna piga bado atari Jeko. Cheza vizuri kabisa hapa goalkeeper Simon Mignoleko kontra. Unaokolewa ule mpira. Sebastian Larsson anakwenda mpira kwa sasa, Larsson anakwenda, Sebastian Larsson anakwenda katika lango la timu ya Man City. Haya, anamwacha kule James McLean. Ji Dong-hoon. Sessegnon. Ji Dong-hoon anamcheka kwa rafiki, maisha ya duniani sitokuona. Mjue gwiji Charles Hilary, safari ya utangazaji na kifo chake. Imekuwa siku mbaya yenye nyingi simanzi. Tasnia ya habari imepata pigo la kuondokewa na gwiji, jagina, galacha wa tasnia ya uandishi wa habari Tanzania. Charles Hilary, fundi na mahiri wa kutangaza mpira wa miguu, mbobevu na mtaalam wa kusoma taarifa ya habari. Hakika imekuwa ghafla sana babu. Charles Hilary alianza maisha yake ya tasnia ya habari mwaka 1981 katika kituo cha redio Tanzania, kwa sasa TBC. Alihudumu katika chombo hicho hadi mwaka 1994 alipojiunga na chombo cha habari cha Radio 1 Stereo, ambapo aliendelea kuwika kwa umahiri na umaridadi wake wa kusoma taarifa ya habari na utangazaji wa mpira wa miguu kwa aina ya kipekee. Mwaka 2003 aliondoka nchini Tanzania na kujiunga na idhaa ya Kiswahili kutoka Ujerumani, DW, ambapo alihudumu katika kituo hicho cha kimataifa kwa zaidi ya miaka 3. Alipotoka DW alijiunga na kituo kingine kikubwa cha kimataifa, idhaa ya Kiswahili, yani BBC, ambapo aliendelea kuwika kwa utaalamu wa usomaji na umaridadi. Kitu ambacho kwa BBC hakitatoka katika akili yangu ni mwaka 2010 tulipokwenda kutangaza fainali za kombe la dunia. Kwa mara ya kwanza zinafanyika Afrika Kusini kule. Mimi nilikaa kule na Salim Kikeke, lakini baadaye Salim akaondoka kwa sababu alipata msiba wa mama yake. Kwa tulikaa siku 36 tukizunguka kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, mji mmoja kwenda mji mwingine. Nadhani haitatoka katika akili yangu kwa sababu mimi na Kikeke tulikuwa ndio watangazaji wa kwanza kutangaza moja kwa moja kutoka uwanjani. Acha wale ambao walikuwa wakitangaza kupitia kwenye television, kwa lugha ya Kiswahili, fainali za kwanza za Afrika katika kombe la dunia. Baada ya kuhudumu kwa muda mrefu katika vyombo vya habari vya kimataifa, Charles Hilary alirejea nchini akitokea BBC Swahili, London, Uingereza, na kujiunga na chombo cha habari cha Azam Media, ambapo alipewa cheo kikubwa ndani ya Azam Media, lakini bado alikuwa akiendelea na usomaji wa taarifa ya habari kama kawaida yake. Mimi ni shabiki wa Simba lakini mpenzi wa Yanga. Na kuna kipindi alitangaza mpira wa miguu. Mnamo Desemba 30 mwaka 2021, Charles Hilary aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Ikulu ya Zanzibar, nafasi aliyoshikilia mpaka yalipomfika mauti. Ni Charles Hilary, mkurugenzi mpya wa idara ya mawasiliano Ikulu Zanzibar. Tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2025. Moja kati ya mambo ya kustajabisha kumuhusu Charles Hilary ni umahiri wa sauti yake. Licha ya kwamba umri wake ulikuwa umeenda sana, lakini sauti yake ilibaki vile vile toka enzi za ujana wake. Siku moja nilimsikia akifanyiwa mahojiano na Azam Media kuhusu swala hilo. Alisema, "Naitunza sana sauti yangu kwa kuepuka kunywa vitu vya baridi na najitahidi kula sana ndizi mbivu." Charles Hilary alikuwa mchapakazi na mtu anayeipenda sana kazi yake. Kuingia kazini mapema ilikuwa ni kawaida yake, na wengi ya wale ambao wamewahi kufanya kazi na yeye basi watakuwa mashahidi wazuri kwenye hili. Hakika tasnia imempoteza mtu bingwa mno. Hilary alikuwa muumini wa kutumia kwa ufasaha lugha ya Kiswahili katika kazi yake ya utangazaji. Ni mtu aliyekuwa anapenda kuzungumza Kiswahili kile fasaha. Matamshi yake yaliwavutia wengi sana. Mafanikio na rekodi za gwiji, jagina, galacha Charles Hilary
Mtangazaji wa kwanza wa Kiswahili katika fainali za Kombe la Dunia, Hilal alikuwa Mtanzania wa kwanza kutangaza fainali za Kombe la Dunia kwa Kiswahili akiwa uwanjani, tukio ambalo lilikuwa la kihistoria kwa vyombo vya habari nchini Tanzania. Ilikuwa ni mwaka 2010 nchini Afrika ya Kusini, ambapo mechi ya kwanza ilikuwa ni Afrika ya Kusini dhidi ya Mexico. Katika dimba la Soka City, Mwamba aliunguruma kwa mara ya kwanza katika Kombe la Dunia. Hakika yamekuwa ni majonzi makubwa. Babu amekwenda kwenye makao yake ya milele. Hakika kila aliyekaa karibu na Babu amebaki na kumbukizi ya ucheshi wa Charles Hilary. Wengi wanamuona kama mwalimu. Alikuwa ukikosea hakawi kukurekebisha. Babu kijana, rafiki wa kila rika. Pumzika kwa amani Babu. Pumzika kwa amani gwiji Charles Hilary. Makala haya yameandaliwa nami Ibrahim Rajab. Hii ni Global TV. Inawapa miaka 60. Sasa ukifika miaka 70 wanasema unakaa ile nani letee remote hapo, nataka kuangalia taarifa ya habari. Umekaa huwezi kuinuka. Fanya mazoezi ili ukifika 70, 80, hata Mungu akikujalia 90 na zaidi uinuke namna hii. Nawatakia kila laheri wote, hasa vijana wa siku hizi, watangazaji na waandishi wa habari. Muifanye kazi kwa kuipenda, kwa kufuata misingi ya kazi na namna kazi inavyotakiwa. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.